Soko soko tuweyo cheta msozi nukubia. Ya uchakali angoloni. Kati ema. Kukula hopa kufigofu na msozi nukubia. Mkwa demeka. Manyumu gani kati kwechi. Mhm. Nyazo manyumu kuna manyi. Joseph Muganda. Mujiko unao nga manyi Muganda. Kati lero. Pise ewa ni ngamba kati. Emba teko mina vitate. Tinjaga kusikula mwano na liye nisikia. So etu zikube mungu. So etu zikube mwawo. So etu jitu. Anti mwoli. Mwendi. Ati ni naji ina kena. So etu zikube mungu. Saja temo mteke ya afi. Kana. Mwako kujia nga mwako kumeka, nga mwako kutana nao. Mwako kusatu. Kusatu. Holiday ba ya, holiday ba ya.